Hey, karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na bado tupo katika kipengele cha image, namna gani ambavyo tutaweza kutumia picha katika web page zetu. So leo katika video hii tutakwenda kuzungumzia na kufahamishana kitu kimoja muhimu sana unachohitajika kukifahamu. Ni sehemu ambayo utakwenda kuiweka picha yako. Unapoweka picha yako sehemu fulani katika kodi zako katika HTML document yako, basi itakwenda kuaffect the way ambavyo ina display katika web page zako. Na katika video hii ya leo nitakuonesha mifano mitatu tutakapoweza kuweka image yetu sehemu tofauti tofauti na kuona result ambayo tutaipata katika web page yetu tutakapoenda kudisplay katika browser yetu. So hapa nimeandaa mimi document yangu ya HTML, nimefungua HTML document, nimeiita img_demo1.html na ndani yake nimeweka tu paragraph zangu katika body ya hii document yangu. So ninachotaka kwenda kukifanya hapa ni kukuonesha sehemu mbalimbali ambazo tutaweza kuweka picha na the way ambavyo zitatofautiana the way zitakavyo display katika browser zetu. Sehemu ya kwanza ambayo tutaweka picha yetu ni hapa. Tukimaliza tu tag yetu ya body na click enter. Kabla ya kuingia ndani ya paragraph yangu ya kwanza, sasa hivi tupo na paragraph hizi tatu kama unavyoziona. Wacha ni save ni kuonesha katika browser tukiweza kurun hii demo1. Okay, kama hivi unavyoona ina display kama hivi web page yangu kwa sasa. HTML document yangu inaonekana hivi. Paragraph ya kwanza hii hapa, then ikafuata horizontal line, ikaja paragraph ya pili, ikafuata horizontal line, ikaja kumalizia paragraph ya tatu. Na ndivyo ambavyo nimeweka katika kodi zangu. Paragraph ya kwanza hii hapa, nikaweka horizontal line, ikaja paragraph ya pili, then horizontal line, na nikamalizia na paragraph ya tatu. So nitaanza kuweka picha hapa kabla ya paragraph ya kwanza. Yani hapa kabla ya kudisplay hii paragraph ya kwanza naweka picha hapa juu. Halafu tuweze kuona effect ambayo tutaipata itakapoweza kudisplay katika browser zetu hii web page yetu tunayotengeneza. So hapa mimi nitaweka img element yetu ya kuweka picha, nitaweka src source ya kwenda kuchukua image yangu, path yangu nitaiweka humu img, nitaweka / img. Nimeingia katika ile folder langu na picha yangu hii hapa ambayo tumeitumia katika video zilizopita, tutaitumia hii. Then nitaweka na attribute ya height ambayo height nitaweka 210 na nitaweka attribute ya width nitaweka 210. Then baada ya hapo nitafunga hii image yangu element, then nitasave. So moja kwa moja save nikija katika browser yangu nikirefresh hapa, image yangu imedisplay kama hivi unavyoona. Na imeanza kudisplay image yangu, then ikafuata paragraph ya kwanza zikaendelea na paragraph nyingine huku chini. Sasa wacha tuangalie njia nyingine ya kuweza kuweka image katika kodi zetu. Sasa hivi tutaweka image katika kodi zetu ndani ya paragraph yetu, lakini hapa mwanzo. So nita click enter katika paragraph ya pili hii ndani hapa. Hapa mwanzo ndipo ambapo nitaweka image yangu. Kwa nitachukua mimi hii, nitaicopy, then nitaipaste hapa kama hivi unavyoona. So hapa nimo ndani ya hii paragraph. Nikaja nikaweka picha yangu, nikaweka zile text zangu, then nikafunga na paragraph. Kwa hiyo hii ipo nje ya paragraph ilikuwa, lakini hii imo ndani ya paragraph mwanzo kabisa. Nita save hapa, nitakuja katika browser yangu, nita refresh. Umeona the way ambavyo imedisplay. Hii imedisplay tofauti na hii. Hii imedisplay picha kwanza, alafu paragraph ikafuata mbele ya hii picha yangu kama hivi unavyoona. Lakini hii kwanza ili display picha, then paragraph ikafuata chini kwa sababu hii picha ilikuwa nje ya paragraph. Lakini hii picha imo ndani ya paragraph mwanzo kabisa juu, basi ika display hii picha, then yakawa yanaendelea yale maandishi ambayo yanafuata katika hii paragraph yetu. Imedisplay hii picha kisha maandishi haya yakafuata mwisho wa ile picha. Ndio kitu hichi ambacho tunakiona katika web page yetu hapa. Then ukiachilia sehemu hii tulioiweka picha yetu hapa, pia wacha sasa hivi katika hii paragraph ya tatu tuiweke image yetu ndani kabisa ya paragraph yetu. Baina ya maandishi yetu tuweke
hii image. So nitaipaste hapa. Kumbuka hii nimeikopi huku juu kurahisisha kuweza kuepuka kuchukua muda mrefu kufahamishana hichi kitu. So nita save, Control S, then nitakuja katika browser yangu, nita refresh. Kama unavyoona tulivyo refresh, tayari yameanza yale maandishi yetu katika paragraph, na then ikafuata ile picha yetu, yakaendelea na maandishi yetu. Hii ni paragraph ya 3 ambayo image yetu tumeiweka kati na kati baina ya maandishi yetu katika paragraph yetu. So katika kodi zako utakapoweka ile picha itaenda kuaffect the way itakapo display katika web page yako. Kwa hiyo uwe mwangalifu na uwe makini. Na hii yote pia inaasiriwa na hii aina za element. Kuna element ambazo ni inline, nadhani tumeongelea kidogo, tumegusia kitu hichi katika video za nyuma huko, na kuna element ambazo ni block. Kwa mfano element kama paragraph, hizi ni block element. I mean, kwanza ina display kitu chote hichi ambacho kimo ndani ya paragraph, ndipo ifate kitu kingine nje ya paragraph. Hata hii horizontal ni block element, lakini kuna nyingine ni inline element. Mfano hizi tag hii ama element hii ya image ni inline. Mfano element ya bold ni inline element. Mfano element ya emphasis, italic ni element ambazo ni inline. Lakini hizi kama paragraph, heading ni block element. So unatakiwa uwe mwangalifu sana katika kuzifahamu hizi element zako, hizi tag zako, kama hii ni inline ama hii ni block. So kwa mfano ukiangalia katika browser hapa, kwa sababu hii image ni inline imedisplay hapa, lakini hii paragraph ni block, haikuendelea hapa mbele ya hii inline kwa sababu hii inatengeneza kama ni block hivi, na hata heading 1 nayo. Lakini tulivyoweka katika paragraph ya pili, tumeingiza inline element yetu ambayo ni ya image ndani ya element yetu ya paragraph ambayo ni block. Unaona zimeingiliana kwa sababu hii ni inline image, na ingekuwa ni block hii image element, basi hii paragraph yetu ingeshushwa chini. Lakini kwa nini ikaendelea? Kwa sababu hii image yetu ni element ambayo ipo katika group la inline. So nadhani umeweza kupata hiyo concept. Kama unielewa vizuri, naomba uniambie katika sehemu ya comment ili tuweze kufahamishana vizuri zaidi issue nzima hii ya inline element na block element. Na katika video ambazo zitafuata, miongoni mwa video zitakazokuja ipo ambao nimeelezea vizuri tu kuhusiana na block element na inline element, so utafahamu zaidi kiundani katika hiyo video. Katika video hii ya leo nadhani tuishie hapa. Kwa hiyo kuwa mwangalifu katika utumiaji wako wa kuweka picha katika kodi zako, utaenda kuathiri katika kudisplay katika web page zako katika browser. Tukutane katika video ijayo. Subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, share na wengine wapate kuja kujifunza nao. Tutakuja kujifunza namna sasa ya kualign picha zetu katika maandishi yetu, katika paragraph zetu, katika web page zetu. Kuna aina tofauti za kuweza kualign horizontally, vertically. Unaweza kuweka top, bottom, left, right. Vyote tutakuja kuona katika video ambayo itafuata. So katika video hii wacha tuishie hapa leo. Asante sana.